nilikuwa natamani sana kujua kabisa kumpenda Mungu ni kufanyeje, au tuseme kumcha Mungu ni kufanyeje. Injili ya Luka sura ya 10 mstari wa 25 na kuendelea nasema, tazama mwanasheria mmoja alisimama amjaribu akisema, mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati, wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, na kwa nguvu zako zote, na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umejibu vyema, fanya hivi nawe utaishi. Fanya hivi nawe utaishi. Kwa hiyo kati ya kitu ambacho kitamfanya mwanadamu aweze kuulisi uzima wa milele ni kwamba ni kumpenda Bwana Mungu kwa moyo wako wote, na kwa roho yako yote, na kwa nguvu zako zote, na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Lakini pia nilikuwa natamani sana kujua kabisa kumpenda Mungu ni kufanyeje, au tuseme kumcha Mungu ni kufanyeje. Mithali sura ya 8 mstari wa 13, kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Kwa hiyo ikiwa sisi wanadamu tunampenda Mungu, hatuta upenda uovu. Yani namaanisha kwamba katika huu mstari wa mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, na kwa roho yako yote, na kwa nguvu zako zote, na kwa akili zako zote. Sasa ukirudi kwenye Mithali, anasema kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya ni tuchukie uovu kwa moyo wetu wote, na tuchukie uovu kwa roho yetu yote, na tuchukie uovu kwa nguvu zetu zote, tuchukie uovu kwa akili zetu zote, na tusimtendee jirani yetu uovu. Kwa kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Kwa tunatakiwa, ikiwa unampenda Mungu, ikiwa unampenda Bwana, utachukia dhambi. Utachukia dhambi kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote utachukia dhambi, na kwa akili yako yote. Endapo mtu akimpenda Bwana Mungu kwa moyo wake wote, anasema kwamba ataishi. Fanya hivi na utaishi. Ina maana kinyume chake, endapo mtu atapenda dhambi hatakufa. Ndio maana maandiko anasema mshahara wa dhambi ni mauti. Wapendwa, ninawasi tumpende Bwana Mungu wetu kwa moyo wetu wote, kwa roho yetu yote, kwa nguvu zetu zote, na kwa akili zetu zote, na hapo tutauchukia uovu kwa moyo wetu wote, kwa roho zetu zote, kwa roho yetu yote, kwa nguvu zetu zote, na kwa akili zetu zote tutauchukia uovu, na hatimaye tutaurithi uzima wa milele na kuishi milele. Amani ya Bwana na iwe pamoja na roho zetu. Amina.